Vihiga, zaidi ya mashine 46 zimenaswa na kuteketezwa, huku lita 400 za pombe haramu zikiharibiwa kwenye oparesheni ya usalama ambayo imeibua hisia kali miongoni mwa wakazi. Licha ya idara ya usalama kupiga marufuku mashine za mchezo wa kamari humo nchini, uwepo wa mashine hizo bado unaendelea kushuhudiwa katika sehemu mbalimbali, huku vijana wengi wakiathirika zaidi. Mwanahabari wetu Arnold Adidi anaarifu kwa kina. I'm a Kenya. Katika kituo cha polisi cha Kilingili kwenye eneo bunge la Sabatia, wananchi wanatazama kuteketea kwa mashine hizi ambazo zimeendelea kuathiri mamia ya wakazi. Wengi waliofika hapa wakiwa kati ya wale ambao tayari wamehisi makali ya mashine hizi za kamari zilizoharamishwa na serikali kuu. Kuchoma hizi vitu za loto. Mtoto wangu amepotelea kwa hizi vitu. Na ni mtoto wa form 2. Ukienda ndani ni watoto wadogo tu wako katika hizi vitu. Kwa hivyo naomba sana hiyo operation ifanye Vihiga kila mahali. Hizi vitu ziondolewe na itakuwa ni vyema sana. Nafurahia kitendo ya mkubwa amefanya. Ambapo loto maribu watu wadogo. Vijana wanaharibika sana kupitia hii mambo yenye unaona hapa hivi. Hawezi fanya kazi sababu ya pombe na madawa za kulevya na hizi vitu zingine za kasino hizi. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Vihiga Felix Watakila, licha ya mashine hizi zenye chimbuko lake katika taifa la Uchina kupigwa marufuku hapa Kenya, baadhi ya Wakenya wameendelea kushirikiana na raia wa kigeni kufikisha mashine hizo nchini. Lot of machines hizi zinatoka China, sikuwa in various parts. Sikifika hapa sinakuwa assembled. Na wale wanakaya ambao wataka kusia watu wetu. So lakini sheria ya Kenya hairuhusu loto machine kuingia hapa Kenya. Serikali ya Kenya imeweka mikakati kusuia loto machine kuingia Kenya. Lakini pinatamu wakosi kutumia maarifa tofauti kuona kwamba wanaleta loto machine kwa masoko. Naamini kuna loto machine imepaki katika centers nyingi katika kaunti. Na tuta strike every town, every market center in Vihiga County. Tuna kwamba tuna maso loto machine. Hata hivyo, hatua hiyo ya uchomaji wa mashine hizo ilionekana kuwa kero kwa baadhi ya wenyeji. Serikali atakisikia ya kwamba mtu ameiba, imebomoa nyumba ya mtu, hawakuji kuangalia watu wenye ameiba. Lakini sisi wenye tuko mahasola wanakuja kutegemea sisi. Serikali itusaidie sisi kama mahasola. Sijafurahia hii maneno ya pombe. Juu hata ama awa WhatsApp chief wengi walisomea pesa ya pombe. Kamishna Watakila aliongoza operesheni hiyo amepuuza dhana kuwa umaskini umechangia katika biashara haramu eneo hilo, akiwataka wenyeji kukumbatia mbinu zinazokubalika kisheria ili kujikimu. Pombe haramu si halali. Loto machine si halali. All those vices are unconstitutional and unlawful. So jukumu yetu ni kutekeleza amri ya serikali na sheria ya nchi. Tuna kwamba usalama katika kaunti itakuwa shwari. Kwa hivyo hatutaelekeza kamba. Mashine hizi 46 zinapoteketezwa, wakuu wa usalama eneo hili wanasema kuwa ndio mwanzo tu wa operesheni kali inayonuia kuhakikisha kuwa eneo hili linasalia salama. Kutoka hapa kaunti ya Vihiga, jina langu ni Arnold Adidi.